asanteni. Kwa sababu nimeshtakiwa, taratibu za mahakama sitakani kuzungumza chochote kuhusiana na mashtaka ambayo nimeshtakiwa nayo. Lakini nikiwa Mkenya na nikiwa kiongozi, ninakumbuka wakati nilipokuwa nakula kiapo cha kazi yangu kama mbunge, nilisema kwamba nitafanya kazi yangu kulingana na mujibu wa katiba na sheria zilizopo, na nikamaliza Mwenyezi Mungu anisaidie. Na naona Mungu leo amenisaidia. Kenya imetoka mbali, ndio tufike kuwa na katiba ya 2010. Kuna mengi ambayo kwamba Mkenya aliona kwamba hayaambatani na ya maisha na karne yenye Kenya ipo. Nikiwa kama kiongozi, jukumu langu kubwa ni kuhakikisha kwamba sheria zinazotungwa ndani ya bunge si sheria za kugandamiza, lakini ni sheria za kuboresha. Muda ambao kwamba mtu anaweza kushikwa kiholela, huo muda umepita. Washa mtu awe amekosa. Na siongei kama mshtakiwa, naongea kama Mkenya. Hii ni haki ya Mkenya, haki ya watu kukungamana. Katiba iko juu kushinda mtu yoyote hapa Kenya. Wacha Mkenya apewe haki yake. Uhaki katika swala la expression, mtu kujieleza vile anataka, hiyo haki iko ndani ya katiba. Na yapo kwamba kuna mtu ambaye amezidi katiba ile, basi pia katiba wacha ieleze ya kwamba kuna mtu ambaye anaweza kupinga hii katiba vile iko, akawa yeye ndiye mhaki. Ule muda wa kudhulumu watu kiholela umepita. Na mimi nikiwa kiongozi, ninajua niko na majukumu. Wala sidhani kwamba kuna mtu kulingana na kiapo nilichokula atanitisha, atanigandamiza. Niko na haki ya kikatiba, niko na masuala mengi ya kuangalia. Pwani yetu iko na changamoto nyingi. Kuna magandamizo ambayo mimi mpaka leo huwa ninajiuliza ni kwa nini yeye anaendelea. Vijana wameenda kwa mangu, wanapumzika, wanakunywa mnazi, wanakuja kusonga. Wakati Mugukana miraa ikifika hapa, hiyo si hatia, watu wanasherehekea. Tunataka taasisi yetu hapa Ronald Ngala imejengwa zaidi ya miaka 15 haiishi, lakini kuna mabawa na nini nini vitu vingine miaka mili. Ile ni haki yangu, na nionapo kwamba facilities kama hizi ambazo kwanza sasa mtu wa pwani ni za Mkenya, lakini kwa sababu ambazo hazieleweki, miradi kama ile nitasimama na nitaongea. Kama nitakuwa hapo nimefanya makosa, wacha nihukumiwe kulingana na sheria, lakini nisikuhukumiwe kulingana na mapenzi ya mtu vile ambavyo anataka. Mimi kwa leo sitaki kuongea mengi, najua niko nayo mengi ya kuzungumza. Nitakapokuwa nimeondolewa mashtaka haya, hapo nitaongea. Unafanya kutoka katika maandamano mheshimiwa? Mike. Chini chini kidogo mfupi huyu. Itabidi chini kidogo. Leo ni siku nzuri. Leo ni siku nzuri maana nafikiri mmekuja na huenda mkarudi na sisi. Sababu kama tulikuwa tunatafutwa tena, tungekuwa pengine hatutapata hakungepata nafasi ya kuongea na nyinyi. Ni jambo la kusikitisha. Mimi ni spika wa bunge, na nadhani kwamba spika wa bunge ni mtu anajua sheria na anasaidia kuweza kuelekeza kila sheria ambayo nizitungwe. Lakini ukiona ameletwa hapa wao anajaribua kama ameipa, sio? Lakini kwa sababu leo hataki kuongea sana kuhusu mambo yetu kwa sababu wakili tayari ameongea, ningetaka tukufahamisha Wakenya kwamba wakati tukitafuta hii katiba tuko nayo, hao wenzangu ambao tumeshikwa pamoja hawakuwepo, lakini sasa hivi wanaona ule ukweli. Nilikuwepo, nilishikwa mara kadhaa, tulipitia. Na sasa hivi mimi sioni kama naweza kujali
kujitoa, nimesimama hii katiba vizuri kama vilivyotungwa. Na iwapo pengine kuna watu wengine wanafikiri wanaweza kutufia, basi waombe wapole sana, kwa sababu sisi hatutafuti haki yetu, tunatafuta haki ya Wakenya wengi ambao hawawezi kusimama imara kutetea haki yao. Kwa hivyo sisi tuko imara. Tunachukua nafasi hii kuwashukuru nyote vyombo vya habari ambavyo tumekuwa mkitangaza hatima yetu, kule tumefichwa, kule tumetembezwa, yale yanayoendelea. Nawashukuru sana viongozi wote wa pwani ambao wamesimama na sisi. Nataka niseme asanteni sana kwa umaarufu na pia kuonyesha kwamba mnajali maslahi yetu. Unajua, kama ingekuwa imekaa kidogo ama kama ingeelezwa wazi, ungeona hata wazee wetu akiwapa, hata wazazi wetu, ungeona wazee wengi sana wakija kusimama na sisi, kwa sababu sisi tunatetea haki yao. Kwa hivyo ningependa serikali ambayo iko kidogo elegeze mkono. Walituambia kwamba wamefunga kile kitabu cha wafungwa wa kisiasa, lakini kimefunguliwa, nimerejea tena kwa kile kitabu. Waambie kidogo wafunge na wajue kwamba katiba ambayo iko hairuhusu dhalimu huyu ambao unaendelea, na hatutaogopa kwa njia yoyote. Asante. Ni Jumatano mtakuwa kwenye maandamano? Watu wataongea maswali ya leo. Leo mimi naitwa Victor Katana Muganga, mimi ni mkazi wa Kilifi County. Kwanza kabisa nataka niwashukuru sana wanahabari na wale wote wa leo kuweza kuonyesha umoja na upendo. Jambo ambalo nataka niwaeleze wafanya wenzangu ni kwamba haya mambo ambayo yametokea saa hii, maswala ambayo yametukumba sisi, ni historia tu inajirejelea, kwa sababu tunakumbuka hata wakati Kenya ilikuwa inatafuta uhuru, wako wazee wetu ambao walitupeleka bila kina, mzee Jomo Kenyatta, Odinga Oginga, walihangaishwa kwa sababu ya kutafuta uhuru wetu. Na haya ambayo yametokea ni kwamba vile vile tunatafuta ile haki ambayo mwananchi anahangaika, na ndio maana mmeona sisi tumehangaishwa, lakini hatutarudi nyuma, tutabaki kupigania haki yetu. Kitu ambacho kiko pale, tunaomba tu serikali iangalie kwamba maisha ya mwananchi, maisha yamepanda sana, gharama imepanda sana, na kwa hivyo sisi tutasimama kidete mpaka tuone kwamba haki yetu inapatikana. Kwa leo asante. Shukrani. Kufanya makosa muka sheria iliyopo katika mji wa katiba, kuja maandamano ambayo yalikuwa hayana fujo, ambayo yalikuwa watu wanaandamana bila silaha, na wakachukua hatua ya kufunga. Hiyo ni kosa kubwa sana na ni ukiukaji wa sheria zilizo ndani ya katiba, kulinganishana na kipengele cha 37 cha katiba yetu. Lakini nataka kusema ya kwamba wengine wanasema pengine mazao alikuwa amekwenda wapi. Mazao hakwenda mahali popote, mimi niko sijaenda mahali popote, nakuja kotini, nasikiza kesi ya ndugu zangu, tunamaliza, tunaenda zetu. Hakuna kujificha, maanake sisi ni Wakenya. Kama kuna sheria zozote za kushika mtu ama wanataka kushika mtu, wakuje washike. Mimi kama kiongozi wa ndani ya bunge la Senate na kiongozi wa upinzani, niko na haki ya kusema kama kuna makosa. Kama nikisema kuna makosa, makosa yangu sio kwamba uje alafu unikisha mimi na kunishika. Kama wewe ni star unataka kunishika, unaweza kuja wakati wote, hata wangu nyumbani unakujua. Kujeni, mimi nitawagoja. Lazima nimetangaza maandamano Jumatano. Sikiza, maandamano ni haki yetu. Na kama tukidisai kwenda maandamano siku ya Jumatano, tutaenda. Asaagilisa. Labda sasa. Sawa.